Kaunti ya Lamu inapatikana kaskazini mashariki mwa ukanda wa pwani. Ni kaunti ambayo historia yake imeathiriwa na historia ya makabila mbalimbali ya kimataifa, mojawapo ni Kichina. Inasemekana kwamba Wachina walifika katika kijiji kidogo cha Shangarubu kilichoko kisiwani Pate kwa zaidi ya miaka 600 iliyopita. Ripota wetu ukanda wa pwani Tobias Chanji alitalii kisiwa hicho na kuandaa taarifa ifuatayo ya uhusiano wa China na Lamu. Uhusiano wa kihistoria kati ya Lamu na China umegubikwa katika ngonjera kadhaa wa kadhaa, ila kilichobainika ni kwamba kuna dalili ya kuwepo kwa Wachina kutokana na sanaa na hata uvuvi. Ziara yetu imetufikisha katika kijiji cha Shangarubu ambako itachukua takriban saa 1:30 kutoka kivuko cha Mtangawanda. Hapa kuna historia ya mabaki ya meli 20 zilizowasili na baharia kutoka China katika karne ya 13. Amechukua mtoto ameenda kusoma China huko, saini daktari ambao nafikiri huko Nairobi. Wenyeji hapa wanaelezea jinsi kizazi cha Wachina kilitapakaa katika kaunti ya Lamu, huku wakaazi kama Dr. Mwamka Sharif akisema kuwa usuli wake ni China. Wale watu wakaegesha baadhi yao wakapata na usalama siu, na pale wakaoana na wenyeji. Sasa kwa hiyo athari hata pate ukiona baadhi ya watu wapate wa sura zao za karibia na sura za Machina. Mohamed Mwenje ambaye ni msimamizi katika jumba la makumbusho la Lamu anaonyesha baadhi ya vifaa vya Uchina vilivyohifadhiwa hapa. Katika kisiwa hiki cha Pate vilevile kuna mabaki ya msikiti unaoaminika kujengwa na Wachina katika karne ya 15. Na kwa ushahidi hapo ni kuwa kulipatikana kizazi baada ya miaka 17 iliyopita, walikuwa wameoana na jamii za kwetu na tukapatikana mtoto. Uhusiano wa China na serikali ya Kenya haikuanza leo, iko kutoka zamani. Tobias Chanji, KTN, Lamu.